tumaskofu mlio hapa na wachungaji na masheik, ndugu viongozi wote wenzangu, na wananchi wa Busia hamjambo. Busia hamjambo. Busia mulembe. Busia emuli ya kodiae. Ebu kwa mikono nione Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Yani Busia nyinyi wanga wangwana hivi. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika Busia. Mkutano yenye haina msukumano. Kila wakati kila wakati nikikuja hapa ni wanga na kizungumkuti hapa. Mpaka nilikuwa nafikiria mambo yenu ni hivyo. Kumbe nyinyi ni watu wangwana namna hii. Watu watulivu. Watu wazuri. Ah, pongezi sana. Nimefurahi sana kuja Busia leo. Thank you very much. Na nimefika hapa leo ndugu zangu watu wa Busia kwa sababu tulikubaliana na viongozi wenu wakiongozwa na governor wetu hapa Paul Otuoma ya kwamba kama watu wanaomcha Mungu tulienda kwa uchaguzi mwaka uliopita. Mungu naye akatupatia nafasi ya uongozi. Ma MCS wako hapa. Wabunge, governor, senator, na mimi, na deputy wangu. Sote nyinyi mkatukumbuka, mkatupatia kura zenu, Mungu akatupatia ushindi. Tukasema ni vizuri, turudi Busia, tuseme asante kwa Mungu. Na ndio sababu tumefika hapa kumshukuru Mungu na kuwashukuru watu wa Busia. Vile imetajwa hapa mzee wako na wengine wamesema nilikuja hapa Busia mara nyingi. Na mimi najua kweli niliwasumbua sana. Nilikuja mara mkisikia tena nimefika. Mara namna hii nimefika. Poleni kwa kuwasumbua. Ni hali ya kutafuta kura. Sio makosa yangu. Na mimi nataka niseme kwa watu wa Busia. Asanteni sana kwa kura zenu. Asanteni sana kwa imani yenu. Na kwa niaba yetu sisi wote wa kutoka vyama vyote ambao tulipata nafasi ya uongozi, tunakuja kwenu watu wa Busia kusema asante sana. Najua watu wengi wanashangaa mbona mimi nimekuja Busia kusema shukurani na kura zangu zilikuwa kidogo. Nimekuja kwa sababu Biblia inanufundisha kwamba ukiwa wa shukurani kwa kidogo, baadaye utaongezewa. So nimekuja hapa kwa mpango ya kuongezewa. Hapo hapo vile Biblia inasema. Na ndio nimekuja na shukurani nyingi watu wa Busia. Jambo la pili, kwa nini nimekuja kutoa shukurani Busia? Ni kwa sababu hizo kura zenu, 1048, ndio ilinipatia nafasi ya ushindi. Mimi nataka niseme tena asante sana. Na ya tatu, nimekuja pia kwa sababu mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kwa sababu ile serikali mimi ninaendesha ni serikali ya Wakenya wote. Sio serikali ya wale walinipigia kura peke yao, hapana. Ni serikali ya Wakenya wote. Wale walinipigia kura, wale hawakunipigia kura, serikali ninaendesha ni serikali yao. Na mimi nataka mjue kama watu wa Busia ya kwamba hii serikali ya Kenya ninayoiendesha ni serikali yenu na tutawafanyia kazi bila ya ubaguzi. Mambo yote ambayo tutafanya katika taifa letu
mipango yote ambayo tumepanga, mambo ya Hustler Fund, mambo ya County Aggregation Industrial Park, mambo ya Special Economic Zone, maneno ya maji, mambo ya barabara, mambo ya matibabu, mambo ya housing. Haya mambo yote ambayo tutafanya katika taifa letu la Kenya pia itafanyika hapa Busia County. Mimi napenda kuwashukuru mashujaa wale, najua mambo yalikuwa magumu hapa Busia, lakini kuna watu walikuwa wajasiri sana, walisema liwe liwalo, wacha tusimame na huyu hustler. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu watu wa Busia, wale agents walionisaidia, wale county coordinators walionisaidia, ward coordinators. Mimi nasimama mbele yenu kusema asante sana. Nawashukuru pia watu wa Busia kwa sababu tulifanya ile uchaguzi kwa njia ya amani na bila ya kushughulikia mambo ya ukabila. Tukajitengenezea historia kama watu wa Kenya na dunia mzima. Leo Kenya inaheshimika kama nchi ya demokrasia. Tunaweza kufanya mambo yetu ya uchaguzi na tunaweza baada ya uchaguzi tukaungana na tukafanya kazi pamoja kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio mnaona sisi tumekuja hapa leo na tumesimama mahali moja na governor wenu ambaye alikuwa upande wa Azimio, wabunge wenu, MCS wenu, wale wa pande zote, na sisi sasa ni team moja ya kupeleka taifa la Kenya mbele na tupeleke Busia mbele.